Jina, mimi naitwa Frederick Njue Nyaga, ama Landlord. Mimi leo tumepokea habari ya kwamba kumekuwa na changes pale kwa chama ya UDA, na ningetaka kumshukuru rais who is our party leader wa UDA na naibu wake ule ambaye ni deputy party leader bwana Rigathi Gachagua kwa hizo changes ambazo wamefanya. Ningetaka kufahamisha wa Kenya, si ati kuna mtu ametoroa kazi, lakini hao wengine kuna zile duties wamekuwa nazo. Kama huyu mudhama ameingia Parliamentary Service Commission, na yule mwingine tunajua ni Senator Veronica. Kwa hivyo mimi ningetaka kushukuru rais kwa sababu wakati tulikuwa tunasunguka hii Kenya, alisema ya kwamba uongozi wake almost 50% itakuwa ya wamama. Tunashukuru kwa kupea Madam Sisiri Mbarire ambaye amekuwa na uzoefu katika siasa. Tumejua amekuwa pale bunge for over 20 years. Sasa amekuwa governor nao ataenda 5 years. Kwa hivyo ni mama ambaye ako na experience kubwa kwa mambo ya chama. Kwa hivyo ningetaka kushukuru rais kwa hiyo position ambayo amempa, na ningetaka kuhimiza Wakenya wote mahali walipo ya kwamba chama ni UDA, wale wajiregister waendelee kuregister kwa sababu tunaanza utakuwa na uchaguzi mwezi wa sita. Kwa hivyo registration zinaanza kutoka tarehe moja. Kama unataka kuwa kiongozi wa UDA at county level, at ward level, at constituency level, watu waendelee kuregister na itaanza hivi karibuni. Ya mwisho ningependa kusema watu waeke amani na kukuwe na ile nidhamu ya chama. Tumeona chama zingine zinaanza zinaisha, lakini tunaona tukiwa na mheshimiwa rais, hii chama ya UDA haitakuwa chama ya kuisha after 5 years, itakuwa chama ambayo itaishi milele na milele. Kwa hivyo mimi ningetaka kucongratulate bwa Sisiri na wale viongozi wote, hata secretary general bwana Marara na wale wengine ambao wamechaguliwa. Tuendelee kufanyia UDA kazi, na tunajua by 2027 UDA itaendelea kuform serikali ambayo inakuja. Asante.